It's Happy Hour Switch TV, man. And I promise you a surprise. We got a surprise for you because this is the final show, as I said earlier, because you're just tuning in. Usilie, we'll be back as soon as this global pandemic is put under arrest. Sasa. So we have three rappers in the studio. Bogi, Genji, Wagwan Wagwan. I'm getting a microphone. Yo, man, it's crazy. This is about to be a battle, but before that, we need to get to know these guys a bit better. We've been seeing their videos, maze videos, eno zimekuwa zikibamba sana, pale mtandao, Bogi Genji. Let's get to know you guys. Genji kwa wale ambao haelewi lugha, inamaanisha nini? Hey, Genji inamaanisha jo the baddest unit. Gang, Genji. All right, namna wakilisha mta gani? Umoja 3560. Nyote me kam toka hiyo mta? Yes, yote tuna represent 3560. Okay, namlipatana kivipi? Tumejuana kutoka tukue mavijana wakajana tumegrow pamoja tumepatana juzi tumetona pia mbali siki muziki peke yake. So friendship kwanza alafu biz. Na biz iko aje so far kwenye industry? Biz inatupeleka tu sawa, iko fit. Mafans wana respond vitru kufiti mbaya na naweza washutu endelee hivyo hivyo. Mbogi Genji, so we're about to split the gents because we're about to do a battle. So nominee wa blue team ni yupi? Basi chukua microphone. Somebody things ngia pale just for the moment. So we have two MCs left on set. Blue team going head to head against the red team. Sasa, so those are your teammates. So umuwashangilie sawa. Come on. Hii hakuna teacher cha nini ama nini, hapa ni game ni kukill. So for now usi teammate wako sawa, you know, isi Genji in your position. I hope we are together. Now tukuna rounds mbili, kuna round moja ya hip hop tusikie skill yenu, alafu kuna round moja ya genge tu hapo sawa. Kila mtu apewe how many bars, kama 8-8 8-8 sawa. Tusikie Spadden is a piga 16, DJ Akigwara unapiga hip hop, anagwara unaingia hip hop. Yo ni round one. Tunaingia genge tone, Akigwara, unaingia genge tone. Alafu tunasema nani ndo mshindi. Remember points ni 10. So you need to win 10 points for your team. Muko tayare? Alafu mgo hard, sawa? Then just do easy. Chafueni, Bogi, Genji. Let's go, me study, baby. Step up to the mic, go hard. A million D. G, G. I want to do this. Ati. Ola ghetto youth, bandi ghetto militant. We have to go hard, we have to mosh them. Walking now on gumi, break them in my head, but I do a dugi na ukati ni mangi so. Let a waga ni kupele ki moja. Tiang bag, ya kipanga ni a group day. Alright, pick it up, let's go. Kuteko over wajue sindo shata. Sisi gitara jo bila nati. City cola request ya kishada. Mana go hard, daddy mtaguaya. Cash money look fisa na magwanda. Come slow Friday ni menyanya. Napika juga ni washike za kinine. Ndoka kileto meze huyu ni guzi. Aya, yu ni round one. Aya, pull up DJ round two. You ready? Scratch that, let's go. Pick it up. Muslim peaceful ni akibla ni dibla ile genje kwa sitting wachari yangu na warazi wachai kuwakata tukizie wadi anajua si udu wakimuoka tunawo kusafisha waka ni siwa dosho kwa warena wadie tukipani lagunya kwa shenji mabompa ni buakala wakimuoka tuko nao. Let's go. You're better than the rest. Even better and better than the best. Nata kama bado sini magest. Ina baki mmecheza ka request 30. Wecha patizi mina kamka guichi. Jinde end itabaki mindo sensi. Cheki maheta vile wamecha kwa menda. Wanadai niyo mbido zita waka. Aaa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 a
kabla hata DJ yani judge wetu wa leo aseme itakuwa vipi, ameona namna gani, tuache tupate feedback kutoka kwa Flow. Blue team nasemaje, mwakilisho fiti ama mwakilisho fiti tu fiti hapo hivyo Kiislamu sinarada. Narada. Red team nasemaje, horror na mno unataka hata ku dance hapa nini? Mtu wangu. Yo. Chebrazi wapi? Unasemaje? Hizo sheng kwanza jo. Hiyo sheng zake jo nasemaje? Aja kuna kitu moja umesema sijashikanisha. Buakala. Buakala. Sijika nimesikia fiti. Yoni nini bro? Buakala jo ni vitu bigi bigi. Buakala bigi. That's a new word. Kara siyo happy. I'm telling you buakala ma vitu bigi bigi. Kama heavy heavy. Kama pake nini? Aya, DJ Kalonji wewe ndio kusema. Aya, mimi nawapatia tu kobole. Hata mimi nimetoka Island lakini So kila mtu kobole kobole. Hakuna mshindi yani. Hakuna yule amekill zaidi ya mwingine. Wakufuatwa nyumbani. This is also your opportunity to hit up pale kwenye social media. Tuambie rapper yupi unaona amewakilisha wa Red Team au Blue Team? Tupe maneno happy hour KE. The so cause ni the same basi. Kwa hivyo ni 55 on top of 40, that's 45 apiece. It's still a tie. But don't you fret, we have one more challenge coming up shortly. Kabla muache, he said, kuna kitu labda mgependa kusema? Kuma fans pale. Tupigie freestyle. Wanimbani. Mili kwa na dejo, mwanele kutupatia, support enye metupatia. Labda neza change mind. Na director na niambie, kuna marikwe zinaingia za wasawa patie ngoma, so labda. Mwisho ya show lazima mperform yungu menu mbichi sawa. Kabisa. Keep it locked to Switch TV. This is Happy Hour. Don't you go away.